Mutatuunga mkono safari hii mwaka 2022 baba aende ikulu. Baba aende ikulu. Nionyeshani kwa mkono watu ya baba na mimi nataka niwaambie tutasafisha njia kwa Mkenya yoyote anayetaka kuwa rais siku za usoni awe na nafasi. Kama mezaliwa hapa Eastleigh, Mombasa kama mimi tutakuwa na nafasi ya kuongoza taifa la Kenya. Si namna hiyo? Okay, Fatima!